Mbali na hayo mtazamaji, viongozi wa dini wamelalamikia ongezeko la matumizi ya dawa za kulevya miongoni mwa vijana hasa katika kipindi hiki cha likizo. Wakizungumza walipokutana na viongozi wa mamlaka ya kudhibiti matumizi ya mihadarati na kada, viongozi hao kwa pamoja wameahidi kushirikiana katika vita hivyo. Mwanahabari wetu Abigail Wanjala anatuarifu. Panga mikakati ya vita dhidi ya uraibu wa dawa za kulevya, viongozi wa dini za Kikristo na Kiislamu walikiri ongezeko la matumizi ya dawa ya kulevya hasa katika kipindi hiki cha likizo. The country is confronted with a serious and growing problem of alcohol and drug abuse with overwhelming effects on the socio-economic development of the people. Kulingana na viongozi hawa, upatikanaji wa dawa hizi umerahisishwa kwani zipo kwenye vituo vya afya na maduka ya madawa. Hata hivyo, mamlaka ya kudhibiti matumizi ya mihadarati na kada ilibainisha kuwa udhibiti wa vituo vya afya unapatikana katika bodi tofauti. Kando na madhara ya mwili, uraibu wa dawa za kulevya kwa vijana husababisha utegemezi, mabadiliko ya tabia, hatari za kijamii na matokeo duni ya kielimu. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga Tandao, jina langu ni Abigail Wanjala.